Hello, welcome. Karibu Dr. Muriel Lectures, wabingwa wa masomo ya sayansi, yani chemistry, biology na physics. Lakini pia wanafundisha mathematics, yani basics, applied mathematics na pure mathematics. Kwa wanafunzi wote ama wazazi ambao wanataka watoto wao wajifunze kwa ubora sana, ama wanafunzi ambao wanatafuta walimu ambao watawaelewa sana, yani walimu ambao wanafunza vizuri, basi Dr. Muriel ndio suluhisho lako. Tunapatikana kwenye mitandao ya YouTube, pia unaweza tupata Facebook. Ukitaka kwa mawasiliano zaidi, namba zetu utazipata kwenye description ama hapa kwenye screen. Karibu.